Okanga, Nuru Malabo Okanga. Ukifika kwa exam room, funga macho. Mark, A, B. Baka sen, tafadhali vigileta mwenye unaenda kumark vitu ya Nuru Okanga. Uge kipofu. Cherekea Okanga kama suja. Ya kwanza, tunacherekea Nuru Malabo Okanga. Ameshinda wanaume wengi hapa. Mimi niko na certificate ya class 3 na siongei. Okanga anaenda kukalia mtihani ya KCPE. Sasa nasema hivi. Tafadhali vigileta mwenye unaenda kumark vitu ya Nuru Okanga. Uge kipofu. Okanga pili in flying colors. Okanga Nuru Malabo Okanga. Ukifika kwa exam room, funga macho. Mark, A, B. Baka sene, Elijah na Elisha walishinda vita. Na wewe mbona usishinde vita? Ya mwisho, kumbuka, Deputy President William Ruto, usiandike ni mato karua. Tunajua upendi Ruto na upendi serikali yake. Tafadhali, fuata sheria ya mtihani. Usi maka maka mwiso. Ujue hii ni majaribu na mtego ya Ruto iko mbele yake. Mambo ni mawili. Ukikuja bila ushindi, mimi nitashona uniform na vitabu. Songa tabai logarithm table. Umosu wana watabai kitu. Wanabunge wa Jakaranda kwa jumla. Watachanga kukusomesa. Utasoma free. Now make sure watu kitoka kusoma. Make sure bado wewe ni mwanafunzi usipatiane mimba. Mwanafunzi asai. Chunga, unaweza kulupande utamu. Lakini upande sababu sahi hata bibi yako ni madam tita wako. Yeye ni mzazi. Usikule tafadhali. Sahi wakati unakalia mtihani uko kwa vita. Usilale na mtu hata ukiona madam tita ama principal. Ni mrembo sana, finya tomato. Utakula baadaye. Ya mwisho, sisi kama watu wa Azimio, Raudi tumeamua kama mbaya ni mbaya. Watoke na hiyo nyumba wanaita bipartisan. Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki bipartisan, tiox. What is the meaning of bipartisan, tiox? Something that is frustrating Kenyans, that is killing Kenyans, something that is destroying us and our future. Sahi, it is chopping our head and brain. Mimi nasema hivi, since you're talking bipartisan talks, ya mwizo, wewe Cosmas Chonyi Koma, una umeanza kutuzi mbaka viwete, wale mavu, watu wenye wajiwezi. Mtu kama Makarena, unasema Makarena anatembea na matako, ati kama nyoka. Na wewe kuna ndevu yenye kuna chawa, iko na kunguni, akili hauna, hiyo kichwa yako ni bonnet. Ikifunguliwa na hapa nyuma poop. Wanyama wa pori na wadudu wanarukaruka. Na huko mahali huko wewe ni gay, huko na bwana yako. Na Makarena ni suja, ako na nyumba, analisha familia na anasaidia watu. Use your 5 cents, Bwana Ngoa.